Nataka nitoe wito kwa Wakenya wenzangu ya kwamba tunapoingia katika msimu huu wa Pasaka, tuweze kuangazia mambo ya usalama barabarani. Sisi tunaendesha campaign ya mambo masita currently, ya kwamba unapokuwa kule barabarani tuzingatie mambo ya speed, tusiendeshe magari zetu kwa kazi, na tujali wale wanatumia barabara hile. Tuwache mambo ya kukunywa ama drink driving. Tuwache mambo ya kuendesha gari kama umechoka ama driver fatigue. Tuzingatie mambo ya lane discipline. Tuzingatie mambo ya road signs. Na tuweze kushirikiana pamoja ili tunapo tumia barabara ile, ikiwa unaendesha gari, ikiwa unatembea kwa miguu, ama unatumia hata pikipiki, tuweze kujali wa Kenya wenzetu. Hiyo ni mambo ya drive ya Easter ambayo currently tunatekeleza, na tuweze kuensure ya kwamba tunazingatia yale mambo yote kulingana na sheria. Asanteni sana na muwe na Pasaka nyema.